after maize, potatoes are currently the second most significant food crop in Kenya. From mashed potatoes, saute, and the fast food variety popularly known as chips, potatoes are served as a delicacy worldwide. 800,000 small-scale farmers grow potatoes, and throughout the value chain, they support an estimated 2.5 million jobs. Greetings, dear farmers. In today's video, we are featuring potato farming. Welcome back to Kenagro Online Channel. I am your host, Marianne Gathuni, and we are in Molo sub-county, Nakuru County. This becomes a very interesting video as we feature A to Z in potato farming. What do I mean by A to Z? Spacing, variety, market, challenges faced by the farmer, and any other issue in potato farming. We also introduce fungicides that are used in treatment of blight, nematodes, everything that comes with management of potato farming. Today we are with Justina Jambi, our farmer. And let's head into the farm to see how potato work. It's beautiful from my angle. I hope it looks as nice from your angle. Let's go. The potential for increased potato production is aimed to exponentially increase agricultural earnings. So, Madam Jambi, easy seed. Ulipata wapi? And the mention of ni certified seed. Unazipata wapi uku Molo sub-county? Mambo na mbegu, mbegu ndio kila kitu kwa shamba. Mbegu nilipata hedi seed hapa Molo. Na inaitwa sangi. Sangi. Unajua kuna vile mtu anaweza itamuka kivyake. Yeah. Na tuseme ninaithamini sababu hata mazao yake ninapoitunza kutoka mwanzo pale ninapopanda nikiitunza hakika umeipata mazao. Nikisema kuitunza ni tuseme kuanzia mwanzo ninapelekana nayo kuichunga vile mtu uchunga mtoto. Unachunga mtoto unajua kifika hii kiasi, hii kiwango kama ni mambo na nini na malezi yake lazima nini nilee mtoto vizuri. Kwa hivyo hizi ninazilea na kuzichunga vile mtu anaweza chunga. Madam Jambi, yeah. Sasa umetuambia kuhusu spacing na umeata tudemonstratia venye inafaa ifanye spacing. Mm-hmm. Mkulima akikosa kufanya spacing in that way, unexpected challenges gani? Useme hizo viazi zikuwe ulipanda kama zimeshikana, patakuwa na shida. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu wakati una mold viazi zako, utahitaji mchanga mwingi. Na kama zilishikana, unajua utakosa mchanga. Utakuta unakata mizizi ya viazi. Sababu viazi hizi zimetuma mizizi kila pande. Mizizi imeenda kila kona. Utakuta unakatakata mizizi na unapokatakata mizizi mazao hakuna. Umeongea kuhusu molding. Yeah. Molding inasaidia aje kwa viazi? Mm-hmm. Na inafanywa after how long kwa viazi? Mta. Molding ni kuziweka mchanga. Hata mchanga mwingi, tuite mchanga mwingi sababu mara nyingi unakuta tunasema weka hadi kwa shingo. Kwa shingo ni uweke kabisa na hii molding tunafanya zikiwa na wiki tatu. Yeah, kwa hivyo unamaanisha unaweka hadi hapa juu kabisa. Yeah. Sasa wakati wa jua, unatumia irrigation gani kwa viazi? Wakati wa jua natumia irrigation. Irrigation hapa niko na type mbili za irrigation. Niko na drip irrigation na niko na overhead irrigation. Yeah. Lakini wakati kunanyesha sihitaji nini kufanya irrigation. Una depend na mvua. Una depend na vile kunakaa. Shamba lako ni safi. Mm-hmm. Sioni kwekwe. Eh, niko ningetaka kujua unatumia method gani in weeding.
hiyo ndio kupalilia. Yeah. Okay. Nikipanda leo, nipande mbegu. Nimalizane na mbegu. Kesho yake tunaamka tunapiga dawa. Tunapiga dawa. Na hata unaona hakuna kwetu. Kusafi kabisa. Dawa imefanya kazi kabisa. Aha. Yeah. Na ni kweli itakuwa imetosha sababu hii viazi wakati itatoka chini inakaanga tu ni kama kiwanja wezi ona kwekwe ni viazi peke yake. Ni viazi tu unaona ikishoot. Yeah. By the time itaanza utaona kwekwe moja imenini after hizo wiki tatu. After tuseme wiki tatu wakati tuseme viazi after kuipanda. Nimekuambia ninapanda na kesho yake ninaamka na pili dawa. Baada ya kama wiki tatu wakati sasa huo ndio wa molding. Hapata kuwa na kwekwe shuali. Hata kama itakuwa, utakuta ni kamoja kamoja. Na ayo, huo ni wakati wa molding. Nina mold. Sasa, unakuta kuwa kwekwe shuali. Sasa wakati umefika kwa mavuno, paika, unapata bags ngapi? Tuseme, kuanzia 100 hadi 150. Mm-hmm. Yeah. Na soko iko favoring. Kabisa. Well, we have gone through spacing, planting, certified seed, and it all looks so rosy. But do not be fooled. Potato farming is not a bed of roses. You face challenges in terms of pests and sometimes fungal diseases. We are going to hear from Ms. Jambi the challenges she has faced. Okay, kuna wakati unapata kati ya viazi, unakuta viazi zingine ni green, unakuta moja moja imeanza kugeuka inakuwa yellow. Na ukingoa unakuta ndani ya kuna kitu. Sasa hiyo inanishinda ni nini? Na wakati mwingine pia unaenda unakuta viazi imekatwa. Inakatiwa pale chini kwa karibu na mchanga. Hiyo nayo hiyo inanishinda ni nini nakuja inakata. Ya na kitu kama hii kuungua unakuta matawi imeungua ingine inatari inakuwa nyeusi na ingine inaanza kukua kama nini. Kama iko na spots. Shida kama. Today we are honored to have our agronomist who is in the Molo sub-county region. His name is James Kishuru and he will be giving solutions to the named challenges that our farmer has brought up. Karibu sana, James. So, Madam Jabi, venye ametueleza, amekuwa akikubana na tatizo. Na changamoto moja yenye amekubana nalo ni tatizo la cutworms. So as can agro imekuja na dawa maalum inaitwa Vedex. Vedex purposely ni ya ku clear cutworms na all the cutworms and all the chewing pest. So cutworms mara mingi Madam Jabi wakati unapanda viazi mesikia ukimention mekubana na tatizo la potato cyst nematodes. So wakati mwingi ukipada viazi na huwa tuna prefer utumie viazi satisfied. Ama viazi satisfied inakuwezesha kitu moja upate high production. Tena kitu ingine satisfied potatoes haina matatizo ya magonjwa mengi. Na tena kitu ingine na satisfied potatoes mavuno inakuwa mingi kabisa. So ukisha nini tengeneza the furrows na then uarich na huwa tuna huwa na wakati mwingi huwa unapanga viazi from one viazi to the other viazi 30 centimeters kwa mitaro. Hiyo nematodes ukishapanga viazi zako kwa mitaro unapaswa kukuja na dawa yenye inaitwa false cap top. Kenagro tuko na suruhisho ya nematodes, dawa speciali inaita false cap top. False cap top iko na dawa mbili. Iko na dawa moja inaitwa Bamectin na nyingine inaitwa Fosbazid. So hiyo dawa itakusaidia ku clear hawa wadudu wote wenye umekuwa ukikubana na wao potato cyst nematodes na hiyo nyingine yenye umetaja inaitwa wireworms na millipedes. Ndio zimekuwa challenges kubwa. So unapaswa kudrench before ufunike viazi zako pale ndani kwa mtaro pale kwa mtaro kabla sijafunika
kabla haujafunika. Ukisha drench, dawa moja hiyo nimemention naitwa abamectin iko kwa horse top, iko na uwezo wa kuclear hawa wadudu wote. Mala ime come into contact ina wakilia hawa wadudu instant. Then hiyo ingine tunaita fosazid iko na muda, iko na ni dawa iko na nguvu sana, inaweza kaa kwa mchanga kwa muda mrefu sana. So wakati mwingi huo unapata hiyo viazi, utapata kuna hao tunaita potato cyst nematodes. Hiyo cyst inaweza kaa kwa mchanga kwa muda wa miaka 8. So kumaliza hiyo cycle yote, unapaswa utumie hiyo dawa kwa sababu itakaa kwa muda mrefu sana kwa mchanga. So itaweza kuclear the nematode cyst na hao wadudu wengine. Wireworms ni ule mdudu mwenye unapata anabaro kwa viazi, anaingia kwa viazi gani. Wakati mwingi, wakati umechelewa kuvuna viazi, utakubana na hiyo tatizo. Ama wakati mwingine unapata sana sana, ikiwa unapata hii viazi yenye ngozi yake ni nyepesi, utapata kuna hao wadudu tunaita millipedes wanaingia kwa viazi. Na hii yenye inafanya nini, hizi zinaamka? Na hizi zenye sana sana ukipata viazi, ukiguza unapata kuna hao wadudu wadogo. Hao wadudu wadogo wa white tunaoita white flies. Hao white flies sana sana ikiwa at a fly stage utapatana na hao wadudu kwa wiki. White flies na upatana na the leaves. So white flies tunapaswa kuagamiza na dawa inaitwa Aragon. Kwa sababu Aragon ni dawa maarufu, iko na dawa mbili. Iko na dawa moja ya kuclear hao wadudu wote, white flies, na hao wadudu wenye tunawaita thrips, wenye wananyonya maua. Unapata maua ina abort. Unapata viazi haiwezi ikakaa na maua kwa muda mrefu. So hiyo dawa Aragon iko na uwezo wa kuclear hao wadudu wote. Na tena diposa Madam Jabi nasema uagamize hawa wadudu, kwa sababu hawa wadudu huwa wanakuletea shida kubwa, ugonjwa kwa viazi yenye tunaita spotted carvirus kwa viazi. Na wakati mwingi utapata hiyo viazi inajikuja, inatani yero inajikuja, then unapata mazao imepugua kwa kiasi kubwa sana. So Kenago tumekuletea solution, dawa inaitwa Aragon ya kuweza kuagamiza hawa wadudu wote, ili mazao yako upate mazao mengi sana. So kwa land preparation unapaswa utumie hiyo dawa. Hiyo dawa inaitwa Kausha. Kausha ni non-selective herbicide. Non-selective inamaanisha kabla hakujapadwa kitu. Hujapada viazi, hiyo ndio unapaswa kuitumia kwa land preparation kuclear magugu zote. Magugu zenye tunaziita perennial weeds na annual weeds. Na hiyo Kausha iko na uwezo wa kuclear nyasi na kuclear broadleaves. Hiyo dawa utatumia before ulime shamba lako, ili kumaliza hiyo magugu zote. Then ukisha rima, tengeneze faros, unatengeneza hii mitaro. Ukipanda viazi, kuna the species yenye tunarecommend kupanda viazi. Ukitengeneza faros, ukikuja na viazi upanga kwa mitaro, the spacing yenye tunapeana kwa the intra row kutoka kwa viazi moja hadi viazi ingine, huwa tunarecommend upage 30 centimeter from viazi moja hadi viazi hiyo ingine. So sana sana ukiangalia like ukiwa umevalia gambuti lako, hiyo ndio itakuwa measurement ya 30 cm kutoka mguu mmoja hadi nyingine hadi viazi. So unapaswa upange viazi lako hadi nyingine uensure imeattain 30 cm. Okay. So kuna hii spacing nyingine tunasema ya mitaro kutoka mguu mmoja hadi mtaro mwingine. Kutoka mtaro mmoja hadi mtaro mwingine tunarecommend 60 cm kwa viazi. 60 cm kutoka mtaro moja hadi mtaro mwingine. How long do potatoes take to sprout? So ukipanda viazi lako, sana sana utapata inachukua muda wa wiki tatu before viazi ianze kuchipuka. Ya tunasema sprouting ya viazi.
So viazi iki sprout, kianzia ku sprout, utapata kwekwe imeanzia kumea. Na sana sana najua umekuwa ukikubana na hiyo shida ya kucontrol kwekwe. So kenagro tuko na dawa inaitwa jangwa. Jangwa ni waterfall powder, ina uwezo wa kuclear magugu zote. Magugu itaclear annual grasses na tena iko na uwezo wa kuclear broad leaves. Hiyo jangwa itakausha tu kwekwe lakini itaacha viazi. Ni selective kwa viazi, kwa mkulima wa viazi, kwa mkulima mwenye anapada carrots, na tena mkulima mwenye anapada minji. Jagwa itazuia haina any effect kwa viazi yako. So ita selective viazi, haiwezi kaua viazi. Itoe hiyo magugu zote, ikubakishie tu viazi yako wakati ina sprout. Na sana sana tuna prefer kupiga jango wakati viazi ina sprout na tupige wakati kuna unyevu. Blight, a fungal disease characterized by decay of stems, leaves and potato tubers. Nasema nakubana na shida la blight kwa viazi. Kake nagro tumekuletea dawa speciali inaitwa Pablo. Naweza iangalia. Naitwa Pablo. Hiyo dawa iko na uwezo wa kuzuia na kuponya baridi. So kuna kwa viazi bright utapata kuna brown rations. Hiyo ndio tunaita bright. Brown ration. Utapata viazi kianzia kuugua kwa matawi utapata ime turn those brown rations. Hiyo ndio tunaitaga baridi. Na baridi inakuwaga mara mbili. Kuna yenye tunaita late bright na kuna ingine yenye tunaita early bright. So early bright inaweza shika viazi lako ikiwa changa. Hiyo dawa Pablo iko na uwezo wa kuzuia, iko na dawa mbili, iko na dawa moja iko na uwezo wa kuzuia viazi lako isipate isipatwe na baridi. Okay. Tena iko na uwezo wa kuponya ile viazi imepatwa na baridi. Pablo is a wettable granule containing two active ingredients that are preventive and curative. Kudrench ni kupiga kwa mchanga ama wakati wakati unapanda viazi lako kupiga kwa mtaro. Okay. Kupiga kwa mtaro. So hiyo dawa itasaidia kumaliza hao wadudu wote. Okay. Tunaita potato fist nematodes na itaweza kuclear hao wadudu wengine tunaita fireworms. We have heard about pests and diseases, and solutions have been offered by Kenagro Suppliers Limited. Now, we will hear about nutrition of your plant as it grows. Let's start with Brilliant, and our agronomist will tell us more. So, Brilliant is a starter and a vegetative liquid fertilizer. So, Brilliant huwa iko na madini mawili, iko na high nitrogen na phosphorus. Wakati umepanda viazi lako ikiwa changa starter, unapaswa kuanzia na Brilliant. Kwa sababu Brilliant, hapo viazi huwa inahitaji a lot of phosphorus. Phosphorus ni ile madini yenye inasaidia viazi ipate yenye tunasema health root setting. Health root setting ni ipate mizizi mingi, iweze kusaidia the uptake ya madini yenye iko kwa mchanga. Tena, iko na nitrogen ya juu yenye inasaidia tubers, development ya tubers na foliage development. Na tubers ziwe miki. Tena, Brilliant iko na ammonium phosphate. Ammonium phosphate inasaidia kuzuia magonjwa yenye tunaita down mildew yenye huwa tunapata kwa viazi. Iko na uwezo wa kusaidia. Tena, uwezo wa Brilliant ni ati nitrogen and phosphorus yake huwa ina exist as a compound. So ikitumika kwa viazi, mmea inaweza kumetabolize those nutrients haraka. So kwa muda wa wiki moja unakuwa umepata mmea ime change kwa haraka sana. Let us also hear what our agronomist has to say about microfats. Kenagro, we have a special fertilizer, spray fertilizer
called microfat titanium or microfat TI. So microfat TI iko na uwezo wa kusaidia viazi lako kutoka kwa deficiency yenye inaweza kuwa kuna madini yenye inaweza kuwa imekosa, inasaidia inaisaidia kuisupplement na hao madini, na tena inasaidia viazi inakuwa na mizizi mingi. Tena microfat una apply at all stages. Unaweza apply at a starter, unaweza apply at a vijititi, na unaweza apply kwa fruit kwa viazi wakati viazi imetoa maua. Kitu yenye microfat huwa inasaidia kitu yenye tunasema ina optimize all the biological activities za mmea. Biological activities ka photosynthesis inasaidia zote zinafanyika kwa mmea. We have come to the end of our show on potato farming and would like to thank Madam Jambi. Asante sana. Karibu, karibu. Shamba yako ni smart sana. Karibu. And all the other farmers are thankful. Tumefurahi. It's nice work. Okay. You can find us on all social media platforms, that is Facebook, Twitter, Instagram at Kenagro Suppliers Limited. Also, subscribe to our channel on YouTube at Kenagro Online. Fun fact, Mahatma Gandhi once said, "To forget to till the land is to forget who we are." See you next time. Bye. Dawa bora za kuangamiza wadudu kwa mimea, kuzuia na kuponya magonjwa. Mbolea bora za kuinua, kuongeza mazao. Dawa salama kwa mazingira, chagua Kenagro.